Hi guys, karibuni kwenye channel yangu. Kama we ni mgeni hapa, karibu sana. Na kama we ni kila siku, karibu tena. Mimi naitwa Renta na napost video kila siku sababu ni vlogmas. So, leo tunaenda kupika butter cookies. Zenye metoka kuona hapo, so mahitaji ni kama hayo. Lakini vipimo kamili nitaweka kwenye description box. So, kama uko interested kujaribu hii recipe, angalia kwenye description box na utapata exact measurements za hii kwa hii recipe ambayo tunapika leo. So ingredients zote na measurements zao zitakuwa kwenye description box. So tuanze. Kwa kwanza utachukua hiyo siagi yako, unaweza kutumia butter, the real butter, ama kama hauna butter usijali, tumia tu margarine yako kawaida ambayo unatumiaga nyumbani. Chukua weka kwenye chombo chako kama hivyo. Na weke sukari ya unga. Sukari ya unga, unaweza tuchukua sukari ya kawaida na uiweke kwenye kile kidude kidogo cha blender na usage na unapata sukari yako ya unga. Lakini kama hauna hicho, unaweza tu kuitwanga pia. Though itakuchukua muda sana, lakini bado utapata tunachokihitaji. So hapo nilikuwa najaribu kuilainisha kidogo. Alafu nitachukua mashini yangu na nitaanza kuchanganya. Pia kama una mashine hakuna shida, tumia mwiko tu wako kwa nyumbani, basi so lazima uwe na mashine. So hapo nitaichanganya mpaka iwe nyeupe nyeupe na iwe nzito, iwe imelainika. Hivyo ndo nitakavyotaka kutumia hiyo margarine yetu. So kuchanganya vizuri, mchanganyiko wako utakuwa kama hivyo unavyoona hapo. Ni mlaini kama unavyoona na imechanganyika na rangi yake imeanza kupotea, inaanza kuwa nyeupe nyeupe, na hivyo ndo tunavyotaka. So utaendelea tu kuchanganya pole pole. Kama unavyoona hapo sasa ni nyeupe vizuri ambavyo tunahitaji. So uchanganye tu vizuri, lakini kama unatumia mwiko utachukua muda sana mpaka kufikia hapo, lakini bado utaweza kutengeneza. Lakini utachukua muda sana. So ukishachanganya vizuri, utachukua egg yolk yako uweke, yani kiini cha yai. Utatumia tu kimoja kama hivyo, alafu utaweka na heavy cream. Kama unavyoona hapo, nimeweka pia kijiko kimoja kikubwa kile cha chakula. Kama nilivyoambia, kuchanganya vizuri itapoteza rangi yake, itakuwa nyeupe nyeupe na ni hivyo. So tutachanganya hivyo vitu vyote tulivyoweka hapo ndani vizuri kama unavyoona. Ukishachanganya utakuja utaweka vanilla. Vanilla nimetumia kijiko kidogo kimoja. Kidogo kumaanisha kile kijiko cha chai hicho nimeweka kimoja, na nitachanganya tena. So jaribu kuchanganya vizuri kutaka kupata cookies ambazo zipo vizuri ama cookies tamu. So itabidi uwe unachanganya mchanganyiko wako vizuri, siwe mvivu wa kuchanganya kwa sababu cookies kama mnavyojua
inabidi uchanganye vizuri. Alafu nitaweka unga kidogo kidogo. Naweka kidogo. Na usisahau kuchekecha kama navyosemaga kila siku, inasaidia sana. So ukishaweka unga utachanganya sasa na mwiko tu. Kama unavyoona hapo, unaweka kidogo, unachanganya tena, unaweka kidogo, unachanganya tena. Mpaka utakapomaliza kuweka unga wako wote. Kama umefuatia hatua zote nilizozifanya, mchanganyiko wako unafaa kuwa hivyo unavyoona hapo. Unafaa kuwa hivyo. So mgumu sana na so mlaini sana, lakini hauvutiki pia. Ya, yeah, hauvutiki kama ule wa mandazi ama chapati, hapana. Hauvutiki, utakuwa kama hivyo unavyoona hapo. Kama ukweli umechanganya vizuri. Then utaweka kwenye piping bag kama mnavyoona hapo, ili kuipea ile shape tu nzuri. Yeah. So utajaribu kuwa creative na kumake cookies zako zionekane vizuri. Lakini pia usisahau, kama hauna baking sheet, unaweza kuchukua unga na mafuta. Utapaka mafuta kwanza, alafu utaweka unga kwa juu ili izuie cookies zako zisinate chini. Unaweza pia kubake kwenye oven ama kwenye jiko lako la gesi, hata jiko la mkaa. Nimeshafanya video ya kutengeneza hizi cookies lakini kwenye jiko la gesi. Kama hujaiona, nitajaribu kuilink hapo chini uende uangalie. Yeah. So kama umefika hadi hapa na uja subscribe, na kuomba subscribe. Na kama umeipenda hii video, naomba like. Na usisahau comment hapo chini kunipea maoni yako, na ionaje, unataka nifanye nini, na sita kukujibu. So hadi hapo unavyoona cookies zetu zipo tayari, na zilikuwa crunchy na ni tamu, kwa waliokula atakwambia. So yeah, na kama unavyoona zinavutia. Ukiwa umeweka chini utaona zinaanza kuturn brown, na utajua cookies zako ziko tayari. So yeah, tukutane tena kesho. Bye.